Kongamano la madaktari wa mifupa linatarajiwa kuanza rasmi huko Mombasa hii leo. Mada kuu ya kongamano hilo la siku tano ni mchango wa madaktari wa mifupa katika mpango wa afya kwa taifa. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Francis Mtalaki akiwa Mombasa. Tuarifu zaidi kuhusu kongamano hilo. Na mbabu ni kwamba zaidi ya madaktari 500 kutoka kote nchini wamekongamana hapa, na hawa ni madaktari wa upasuaji wa mifupa na wanakuja kujadili mengi kuhusiana na utoaji wa afya kwa wote katika taifa hili, ni vipi wataweza kuchangia na kuona kwamba serikali ilipotoa mpango huu katika kaunti za Kisumu, Nyeri na Machakos, ni vipi kaunti zingine pia wataweza kunufaika na Wakenya kwa jumla wataweza kunufaika na mpango huu wa kiafya. Na moja kwa moja ningependa kumhusisha mwenyekiti wa chama hichi ambacho ni cha madaktari wa upasuaji wa mifupa. Tueleze labda katika kuweza kudhamiria kwamba kuboresha afya na hususan afya kwa wote nchini, ni nini mtakuwa mkijadili leo? Madaktari wa orthopedics, tuchukue hilo jina orthopedics, tuweza kuligawanya kwa mara mbili. Ortho yamaanisha wima na pedics yamaanisha kutembea. Kwa hivyo madaktari wa orthopedics kazi yao ni kutusaidia sisi wote kutembea tukiwa wima. Kazi yetu inahusiana na mambo ya mifupa, mambo ya uti wa mgongo, na kazi yetu ni kusaidia wananchi ambao wako na shida za hizo viungo vya mwili kurekebisha na kuwasaidia kuwa wanaweza kuendelea na ujenzi wa taifa. Na hususan ni kuhusiana na ile swala la UHC, ni nini mnalenga kujadili sana? Mambo ya UHC ama mambo pia ya kujaribu kusaidia mambo ya afya, tuseme kuna mambo matatu. Kuna mambo ya viundo msingi ambavyo pengine ni majumba na mashine ambazo zimenunuliwa na serikali. Na pia kuna mambo ya madawa ambayo tunatumia. Lakini jambo la tatu katika UHC ama mambo ya afya ni watu ambao wanatoa huduma hizi za afya. Na kazi yetu ni kuboresha masomo, kuboresha ujuzi wa hawa watu ambao watasaidia kuboresha afya. Labda kwa kutumia mifano na hususan kaunti ambazo zimeweza kupokea mpango huu kama Kisumu, Nyeri na Machakos, labda itakwenda kupunguza vipi gharama ya maisha, ya gharama ya kuweza kupata huduma bora na afya kwa Mkenya? Maanake wengi wanasema bwana, sina kibaba cha kuweza kunifikisha niende kwa hoteli, niende kwa hospitali ambazo ni za tuseme za kibinafsi. Mambo ya afya, tuseme duniani kote, mambo ya afya ni mambo ambayo yana gharama kubwa, na UHC inakuja kujaribu kupunguza hiyo gharama kwa mwananchi. Hii gharama itapungua kwa sababu madawa yatapatikana kwenye dawa hospitali za umma, wafanyikazi ambao wako na ujuzi watapatikana kwenye hospitali za umma. Lakini itabidi serikali ijikakamue kujaribu kuona kwamba madaktari ambao wako na ujuzi ambao umewaona hapa wapo hii Kenya, waweze kupatiwa nafasi ya kutoa hizi huduma, na pia wawe wamepewa nafasi za kupata vifaa ambavyo wanahitaji kufanya hizi kazi zao. Nyinyi pia ndio mnawahudumia wale ambao wagonjwa, labda au wale ambao wanauguza majeraha endapo kutakuwa na ajali? Je, mnaona kwamba ule mgao unaotengwa hususan kwa afya unatosha? Tuseme ukiangalia mgao ambao tungedhamiria ambao tuweza pata, tunaona ni kama kidogo imefinywa kidogo, kwa sababu mambo ya afya, tuseme mambo kama ya ajali, yanaanza kutoka kuzuia hizi ajali. Ajali inapotokea, huduma za dharura ndio yule ambaye ameumia aweze kufika kwa hospitalini, na pia akifika hospitalini kupata huduma ambazo zitamsaidia. Mgao wa pesa za umma ambao umetengewa mambo ya afya uko chini kidogo. Na pia tukiangalia kwenye hiyo bajeti ya afya, yale ambayo umetengewa mambo ya mifupa ama pia mambo ya ajali pia ni kidogo mno. Kwa hivyo tungeomba serikali ijaribu kurekebisha hapo. Na katika mfumo huu wa USC, mwisho tukimalizia, changamoto ibuka ni zipi? Changamoto zipo, moja ambayo tumeongelea ni hiyo mambo ya fedha, lakini pia changamoto ambayo tutaona kwa hizi miaka za tatu za kwanza ni kwamba wagonjwa ambao pengine wamekuwa nyumbani hawangeweza kupata hizi huduma,
wataanza kupatikana kwenye hospitali kwa wingi. Kwa hivyo hospitali zijitayarishe kwamba watu ambao watakuja kwa hospitali watakuwa wengi kwa hizi miaka tatu za kwanza. Lakini baada ya hapo nafikiri hizi shida ni shida ambazo tunaweza kuzitatua pole pole kama ushirikiano kati ambao wanatoa huduma na wale ambao wana wanaangalia mambo ya fedha watafanya kazi pamoja. Asante sana Daktari James Kigera huyo kutoka chama hichi ambacho ni cha daktari madaktari ambao wanahusiana na masuala ya upasuaji wa mifupa humu nchini. Na kongamano hili basi litakamilika hapo kesho, lakini hii leo ndio siku ya ufunguzi rasmi, na kile ambacho watakwenda kujadili ni vipi watakwenda kuchangia katika malengo manne ya Rais Uhuru Kenyatta, na hususan kitengo cha afya. Kwako babu.